Usisahau kusubscribe, like na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world. Ninaitwa Stella Sozigwa Mayenje, ni msimamizi wa miradi ya ufadhili wa serikali ya Sweden kwa serikali ya Tanzania, na hapa tumekutanika wadau wa elimu Tanzania ambao tuna kitu kinaitwa midterm review, ni kama tathmini ya partnership. Tuna makubaliano kama partners ambao tunasupport ufadhili, tunasupport elimu Tanzania. Na haya makubaliano tuliyatengeneza tangu mwaka 2021-22. Kwa hiyo kuna areas ambazo tumekubaliana kwamba hizi ndio key kutokana na changamoto ambazo tunazo kama nchi kwenye sekta ya elimu, na tunafanya tathmini ya kuona kwamba tumeendaje, tumefikia wapi na wapi tunatakiwa kuboresha au kufanya vizuri zaidi. Kwenye hii tathmini tunachoangalia, kwa sababu tuna priorities 3 ambazo tumejiwekea. Priority ya kwanza ni kuimprove, sijui kwa Kiswahili tutaiwekaje, lakini ni kuimarisha teacher workforce planning and management. Mipango ya kupanga kuwa na walimu, kuwa manage walimu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunamwangalia mwalimu tangu anapokuwa recruited, tangu anapoajiriwa mpaka anapoondoka. Na tumeangalia hii kwa sababu tulikuwa wakati tunaanza kudesign huu mradi, tulikuwa na changamoto ya uhaba wa walimu hasa kwenye sekta ya primary na sekondari. Kwa hiyo tunaangalia sasa, tunatathmini tumeendaje, tumefikia wapi, je, tumeweza kuisaidia serikali au hapana. Lakini eneo lingine ambalo tunaangalia pia ni mazingira ya kujifunza na ufundishaji, teaching and learning environment, kwamba kwenye mashule kukoje, kuna changamoto zipi. Kwa hiyo tunaangalia vitu kama uhitaji wa vitabu vya walimu. Nadhani juzi hapa mmeona waziri mwenyewe akisisitiza kitabu kimoja mwanafunzi mmoja. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tumekuwa tukipush kama partners kuhakikisha ya kwamba mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji wa watoto wetu yanaboreshwa na kuwa mazuri. Lakini jambo la mwisho ambalo tumekuwa tukilitathmini ni masuala ya jinsia. Jinsia tukiwa tuna maana jinsia and inclusion, tukiwa tuna maana ya kwamba tunapoangalia performance kwa mfano ya watoto wa kike, ukiangalia shule za msingi wako wengi, sekondari wako wengi, lakini tunavyoendelea kwenda juu unakuta hiyo namba inapungua. Kwa hiyo tunaangalia jinsia kwenye maeneo hayo, lakini tunaangalia pia jinsia specifically tukiangalia walimu, viongozi wa kike, je, tunao wa kutosha. Lakini tunaangalia pia na inclusion, kwa sababu ajenda yetu ni kwamba hatutaki kumwacha mtoto yoyote nje ya sekta ya elimu. Kwa hiyo tunaangalia hata watoto wenye uhitaji maalum. Najua kwamba bado gap lipo, lakini sio kama jinsi ambavyo tulianza. Tumeweka huu mradi, tumetarget kwenye kuhakikisha serikali inajitahidi kuajiri walimu, lakini sio tu kuajiri, kuwa deploy, kuwapangia kazi kwenye maeneo ambayo yana uhitaji zaidi. Yaani hiyo iko very clear kwenye mradi wetu. Kwa hiyo unakuta kwamba zamani yamkini kule ambako kulikuwa kuna uhitaji zaidi walikuwa wapati walimu wengi, kwa sababu ilikuwa ni rahisi sana mwalimu kuomba uhamisho. Lakini sasa hivi kule ambako kuna uhitaji, kwa mfano mwalimu anapoomba nafasi ya ajira, anaomba kabisa, naomba nafasi ya ajira kwenda labda sehemu inaitwa Rugambwa. Unaona, kwa hiyo tumejitahidi kuhakikisha kwamba serikali inaajiri, na jinsi ambavyo serikali inaajiri, sisi tunaipa serikali incentive. Kwa jina naitwa Dr. John Elton Lusingu, ni mshauri wa elimu kutoka ubalozi wa Uingereza. Na hapa siku ya leo kwenye tukio hili nimekuja kama mwenyekiti wa wadau wa maendeleo. Wadau wa maendeleo kwa kawaida wana kundi lao, wanaitwa Education Development Partners Group. Sasa katika tukio hili, sehemu kubwa ya tukio inahusiana na jinsi ambavyo tunajenga ubia kati ya serikali na wadau wa maendeleo au donors. Sasa donors tumekuja kugundua kwamba katika tathmini tuliyoifanya hivi majuzi, wiki kama 2 zilizopita, tumegundua kwamba kuna donors wengine ambao si sehemu rasmi ya kundi letu, lakini wanatoa mchango mkubwa sana, ambao katika lugha nyingine wanaita social corporate responsibility. Wanatoa mchango kwa kupitia social corporate responsibilities. Tumekuwa na program 2 katika huu mradi ambao unahusika na mifumo, kujengea mfumo uwezo, lakini kuleta mabadiliko katika mfumo. Kujengea mfumo uwezo inaitwa system capacity grant. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunafanya katika huu mradi kujaribu kujenga uwezo wa mfumo kuweza kukabiliana na changamoto hizo. Lakini kuna system transformation grant. Sasa kwa mfano kwenye swala la walimu, tunajaribu kufanya ni kwamba tunakuja na kitu kinaitwa primary teachers allocation protocol. Kwamba tunajaribu kujenga mfumo ambao walimu wanapoomba kazi serikalini,
wanapotawanywa waweze kutawanywa kwa usawa, na waanzie kwenye maeneo ambayo yana mahitaji kwanza, mahitaji ya walimu hasa vijijini. Wanapofanya hivyo, system ile inapofanya kazi kwa katika kiwango kinachotakiwa, then kuna pesa ambayo inatolewa kwa ajili ya kuweza kuendeleza mfumo huo na kujenga, yani kuendeleza huo mfumo particularly wa kutawanya walimu, alafu unajengwa ndani ya mfumo ule wa elimu kusudi iwe ni endelevu. Jina langu ni Daktari Emmanuel Selemani Shindika, ni mkurugenzi wa usimamizi wa elimu wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Tumekusanyika hapa kwenye kikao hiki muhimu sana kwa serikali, lakini lililo la muhimu ni hili ambapo tumekusanyika kwa wale wadau wengi wa elimu ambao wanahakikisha kwamba sekta yetu ya elimu inaendelea vizuri. Na katika kikao hiki tumekuja na mawazo zaidi ya kuboresha elimu yetu nchini. Tulikuwa tuna masuala yanayoweza kuangaliwa, kwa mfano uongezekaji wa walimu na namna ambavyo wanaweza wakasaidia katika maeneo mbalimbali nchini, hasa maeneo ambayo yana uhaba wa walimu. Lakini kuna masuala ya kielimu ambayo yalikuwa yanahitaji mawazo ya wadau wengi. Kwa hiyo kusanyiko hili ni la tija mno kwa serikali, kwa kuwa linaongeza namna ambavyo elimu nchini itakavyoweza kuongezeka au itakavyoweza kusimamiwa na kuongezea masuala mengi mazuri. Usisahau kusubscribe, like na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.